Jamani, katika vitu ambavyo siwezi kuviamini ni hii video inayosambaa kwenye mitandao. Jamani, yule sio Gwajima. Yaani yule atakuwa ni Gwajiboy. Mimi ni moja ya kondoo ya Gwajima. Kila siku nipo kanisani na muona Gwajima. Gwajima jamani niwaambie ni chembamba kifupi, yani ni mwembamba. Sasa nashangaa ile tafu lote eti mnasema yule ni Gwajima kweli. Eh? Jamani yule sio Gwajima, mimi siwezi kuamini. Na nyie mwe mnaachaga uchonganishi. Ah, mnataka watu wakiwa badala wafike kanisani wamuimbie baba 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 huyo waanze kumtuanga mawe. Sio vizuri, lakini yule sio Gwajima. Gwajima hawezi kuwa na mwili wa vile. Hakuna. Mimi namuonaga kila siku ni mwembamba, ni mfupi. Sasa yule kabisa kiuno kabisa kina nyama. Alafu bana na mambo ya kizamani naye yule. Instagram kuna mambo mwaka tu.